kanisani. Labda hapa Samburu. Sijui kama yuko mtu hapa amekuwa maskini kwa kutoka kanisani. Kwa hivyo tutashikana na tutaendelea kusaidiana. Hata tulikuwa na rais pale Waba. Siku hiyo tulikuwa tunasukumwa na ile watu ya Azimio. Tukatoa pesa ya kujenga ile kanisa pale ilikuwa imechomeka. Imejengwa. Basi na hiyo ni hiyo. Wewe chairman unasema amkupata waziri. Si unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Sasa mungepataje? Aje. Waziri moja katika ma community. Sasa nyinyi kwa muda ndio lazima tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. 27 mkawacha kibaki mkapatia ile mzee ya maandamano. 2013 mkapea yule mzee mkawacha Uhuru Kenyatta. 2017 William Ruto amekuja hapa. Amejenga makanisa, amejenga hajajenga. Amejenga mashule. Amekuja amesaidia wamama. Yule mzee wenu hakuna kanisa amejenga hata moja. Hakuna shule amejenga hata moja. Hakujagi hapa. Baada ya miaka 5 tukienda kura mnapigia yeye. Sasa saa ingine hatumuelewi. Na sasa vile mimi nataka tutengeneze urafiki, ningetaka nianze kuelewa nyinyi. Kwanza tunashukuru. Huyu governor mumetupatia kura, tumesema asanti. Mumetupatia senator, tumesema asanti. Mumetupatia women rep, tumesema asanti. Mumetupatia huyu mjumbe wa pale north, tumesema asanti. Hata ile tumekosa ya west na east, hatulalamiki kwa sababu at least haikuenda ODM. Kanu na karibia sisi kidogo. Lakini kura ya rais, mbona mnatupimia? Mnatupimia kwa nini? Huyu mzee si wa Samburu, mnapenda Mungu? Si mnapenda kanisa? Bibi yake amesema wakichukua serikali watafunga makanisa. William Ruto anaenda kanisa kila Jumapili. Mumefika pale kwa debe, mumetupimia, mumetupatia kidogo, mumepatia ile mzee ya kufunga kanisa mingi. Sasa ni hesabu gani mnafanya watu ya Samburu? Hesabu gani ile mnafanya? Sasa mimi niulize nyinyi. Pale Narok watu umetuwekea kura mingi kuliko ile mzee. Kajiado mingi kuliko ile mzee. Nyinyi mumetupimia. Kiti imepatikana moja ya Narok, Kajiado na Samburu. Kama ungekuwa wewe ungepeana wapi? Waje tuongee ukweli. Situongea ukweli. Sisi ni wa Kristo. Wewe ungepeana wapi? Si ungepeana Narok? Sasa wacha tupangane sasa pale mbele. Pale kwetu Nyeri tulifika yote. Tuko na deputy president. Kiambu Moses Kuria. Muranga Alice Wahome. Nyandarua Rebecca Meano. Kwa sababu wewe kama ni mkulima utavuna namna gani bila kupanda? Si lazima upande ndio uvune. Ukikosa kupanda siku ya kuvuna, unataka kupanda kuvuna kwa mwenyewe? Watu ya Samburu, mimi ni rafiki wenu na nataka tukubaliane. Hii mzee tafadhali, sasa tuachane naye sasa. Pale tumefika. Because mumeweka kura yenu kwake kila mwaka mnazimia. Sasa ukipanda mahindi kila mwaka na uvuni, si unabadilisha? Unapanda kitu kingine. Kama ile udongo imekataa mahindi, unapanda mahindi unakwama. Unapanda tena unakwama. Si unabadilisha? Mimi nataka kuomba nyinyi. Sisi tunampenda. Vile chairman umesema, ile imebaki tutatafutia nyinyi kitu moja mbili. Tutafanya hivyo. Lakini na sisi kwenda pale mbele,
wacha tukue watu werevu. Kama Kenya hii yote nasema hiyo mzee awezi, nyinyi watu ya Samburu ndio mnaona naweza. Kwa ni mnatumia miwani gani ile mnaangalia naye? Na mimi nasema huyu gavana amenisukuma sana mambo ya chakula na huyu women rep. Na sisi President William Ruto anapenda nyinyi. Aliniambia Deputy President, watu ya Samburu hata kama wanatupimia kura ni wangwana. Walinipenda lakini walitishwa na machief na kuambiwa hata nikipewa sitatangazwa. So watu wengi hawakwenda kupiga kura, walipenda Ruto. Na hiyo ni ukweli na tunajua. Waliambiwa hata ukimpa kura yako atapotea.